Karibu sana kwenye episode namba 12 kwenye mfululizo wa 30 EP of Learning and Master Adobe Photoshop. Jina langu ni Majerewe Imani na hii ni BS Learning. Kwenye tutorial ya leo nilitaka tujifunze ni jinsi gani unavyoweza kutumia Liquify tool kwenye programu ya Adobe Photoshop. Na nimechagua picha hii hapa kuonesha mfano wa namna unavyoweza kutumia hiyo Liquify tool. So kwa haraka haraka bila kupoteza muda nitabonyeza Control J ili nipate backup ya layer hii ya chini. Then ta crop ili nipate size ya kipimo unachokihitaji. Nitaenda kwenye option bar, nitachagua Instagram page kama preset yangu. Then ta highlight, nitabonyeza left click kupeleka sehemu ambapo picha inahitaji ikae. Hapo naona I'm satisfied, nitabonyeza okay kwa haraka haraka. Sasa Liquify tool utaipata wapi? Au Liquify tool inafanya kazi gani? Liquify tool ipo kwa ajili ya kuongeza, kutengeneza shape, kureshape baadhi ya maeneo yanayoonekana kwenye object au shape yako, iwe ni photography au ni kitu kingine unachofanyia kazi kwenye programu ya Adobe Photoshop. So kwa mfano tuende tukaangalie namna Liquify tool inavyofanya kazi. Unaipata wapi Liquify tool? Nenda kwenye filter kwenye menu bar. Hii hapa ndio Liquify tool, au unaweza kubonyeza shift control x kama shortcut ya kuipata kwa uharaka. Kwa hiyo tumebonyeza Liquify tool, tutasubiri ifunguke. Kwa hiyo kama hivi. Huyu dada tulimpiga picha kwenye graduation, lakini sasa alikuwa analalamika sana kwamba bwana mimi sura sivyo ndivyo nilivyo, mmeniweka sura pana sana na nini. Kwa hiyo tukasema okay fine, kwa sababu kuna Liquify tool tuta adjust sura yako itaonekana nyembamba kidogo. So unawezaje kutumia Liquify kukamilisha hilo? Kwenye Liquify tool kama ilivyo kwenye, kwa sababu ukibonyeza tu Liquify tool itafunguka na option panel yake ambayo ina option nyingi zinazojitegemea kuendana na kile unachotaka kukifanya kwenye Liquify panel. Kwa hiyo kama hivi imefunguka. Hapa juu ni mkono. Huu mkono upo kwa ajili ya kusqueeze au kusogeza sehemu au kutanua au kusogeza sehemu unazohitaji ziwe. Kwa mfano, let's say nataka nisogeze hapa kwenye nywele. Nikifanya hivi, unaweza kuona sehemu ya nywele inasogea kama hivi. Nikisogea hivi, let's say labda nywele zilikuwa kubwa sana. Kwa kutumia Liquify tool naweza kurudisha nywele nyuma kama hivi. Kama hivyo. Labda let's say sehemu za mabega kama hivyo. So hayo ndio matumizi ya hii icon ya juu kabisa imeandikwa forward wrap tool ambayo shortcut yake ni W. Hiyo ndio kazi yake ya kwanza. Lakini kuna kazi ya pili, kuna vingine mimi sijawahi kuvifanya, lakini kuna kazi ya pili ambayo hii hapa ni blot tool. Nao ina kazi tofauti tofauti, lakini kuna hii face tool iko hapa ambayo hii face tool tasa ndio ipo kwa ajili ya kuresize uso au face yako. Kwa ukibonyeza hivi face tool mara moja ambayo shortcut yake ni A, unaweza ukashika sehemu unayotaka kupunguza. Kwa hiyo unaona sura ya bidada hapa inapungua. Unaweza ukaipunguza, unaweza ukaifanya iwe ndogo. Na nikienda hapa kwenye before and after, unaweza ukaona jinsi sura ilivyokuepo mwanzo na ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo utaendelea kuadjust kuendana na vile unavyotaka picha yako ionekane. Labda kama mtu ni mwembamba sana anataka aonekane mnene sana, utatanua Liquify tool kutoka nje. Lakini kama ni mnene anataka awe mwembamba sana, utaingiza Liquify yako ndani kutoka nje. Na kuna option nyingine nyingi ambazo unaweza kuchagua size ya kidevu iwaje, forehead iwe katika size ipi, juu kwa maana ya taya ziwaje. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza face. Hivyo ndivyo unavyoweza kumtengeneza mtu kwa namna unavyohitaji wewe kwa kutumia Liquify tool. Na hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Watu wengi sana wanaitumia kwenye kuongeza shape. Sana sana watu wanaobeba vitu vizito, mabouncer, unaweza kutumia kuongeza misuli, lakini kwa wadada pia kuongeza shape, hips, some buttocks hivi kwenye buttocks na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo Liquify tool inavyotumika. Kwa hiyo utashika sehemu unayotaka kuongeza na utapush kuelekea uelekeo unaohitaji, na Liquify tool itafanya kile unacho i-command ifanye. Baada ya hapo utabonyeza okay.
ita load na ita ya apply yale matokeo ambayo umeyafanya kule kwenye panel yake, kurudisha kwenye panel mama na kukuonesha matokeo ya kile ulichokifanya. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kutumia Liquify tool kwenye programu yako ya Adobe Photoshop. Thanks for your time, tukutane kwenye episode number 13.